Kanyane, si ni kweli? Kuna watu wana grabu hii kiwanja. Na tuko na mmoja wao ndio gavana wetu na watu wengine. Wanataka kupa watu hapa uza hii kiwanja. Kwa sababu ukiangalia hii kiwanja, tuko na nafasi mingi sana za expansion. Kuna eka 5.4 zenye tumepatiwa hapa Mudhurwa. Kuna kiwanja ingine hapa itumike hapa nyuma. Kuna viwanja mingi sana. Lakini wanajipiga kifua nasema ati Marigiti lazima itatoka. Sisi tunasema Marigiti hakuna mahali inaenda. Na sisi waga atutishwi. Ikiyo tutiaka wa mashoro yeti huo. Niene mwedale wa azimi yeti huo. Nyonya abete kuhiga abara anyo baadhe nyabedo ya muheriga. Yeti ma. Wetile hede magi koro. Hakuna siku tutakubali mtetezi wa nyonge. Hakuna ndo anapigwa na serikali. Hatutakubali. Na tunaambia bwana rais. President William Ruto. Ile maneno liku nasema ati Uhuru alikutesa. Ukasema kiwaziwazi wezi kubali mtu apitie tena. Kumbuka maneno yako. Kwa nataka kupitisha Rigiji kwa hiyo barabara. Kwa nataka kupitisha Rigiji kwa hiyo barabara. Wakikuyu ni wangwana. Mulingia mkataba ya 10 yako na 10 ya Uhuru. Wakati Uhuru aliruka hiyo mkataba, Wakikuyu wakasema tulikuwa kwa mkataba. Wakakupatia yako 10, si ni kweli? Mkakaa chini na Rigiji. Like two gentlemen, mkakubaliana. Wewe president, yeye deputy. Kwa nini unataka kuruka mkataba? Kwa nini unataka kuruka mkataba? Kwa nini? Kwa nini kubali kutuma vijana wakuja wapige Rigiji? Na ndio itoleke itwalie kemwe. Modu wothe rahuthika kwa urari Rigiji. Nezo ya rurire. Nezo ya rurire. Neguo. Na moka kule amore mukameraga. Nema. Tutige tuwe kati hivyo togo tunatoka ya nagio. Hivyo tutiri ya kegu. Nitura amenyo ya kurahie. Nitura amenyo ya karate manuo. Toga anio negeza tutule tuwebara. Na ndonona hakuna maendeleo na kuja kwetu kwa mlima. Maendeleo na kuja kwa bunge kwa tumbo zao. Watu adu maragoro wa maki adi ya rolele ilio shia da. Kaito wakini leko kweko yo. Kaito wakini leko. Nemowe teka todogame na Rigiji. Na ninyomwe na agiraudeti nyue. Na ninyomwe ato dhulireti kwa. Niede etamo wago, niede etika gira nadigo wago waga. Tokoro wabare na wakinya moisho eti kuo. Na turogame na Mudhurwa, wito Rigiji, na kiko kiugaga, ebere ebere eti kuo. Onakonda alewa Uhuru, zaisi muto gori yole yawe Kenya munene mono mwoge kuyo, ne Rigiji. Nani wa tokoro kwa manake. Gai wamu amura adhime na amu ekelega, na asanteni sana kwa kutukaribisha. Marigiti mbo! Tutikeza ni siyara ile. Asanti. Naibu wa rais, yangu kwanza ni kukushukuru sana. Kwa your busy schedule, kupata nafasi ya kuwatembelea wanabiashara wakiwa katika harakati za mashida. Ukweli wa mambo ni kwamba, hawa wananchi, hawa ndiyo wale walitupea kibali. Na ni mambo ya mshangao kuona gavana wa Nairobi ambaye wewe mwenyewe kama naibu wa rais ulitetea apate kupata cheti ya kuja kuwa gavana wa Nairobi. Na hivyo yangu ni kusema naibu wa rais, watu wamefika wapi wa mahali wakadharau hii community, wakadharau kura zao, wakakudharau, na ni hiyo ni wale watu hawana shukrani. Na tumefika mahali tukaona kweli asanti ya punda ni mateke. Kama Rigiji siku ya leo anapangiwa jama, ate jama ya kumtukana kila siku ni kama Kimani wa Ichung'wa ako levo moja na Rigiji. Mbona kubali ate vijana wa marika ya Kimani Ichung'wa wakosee mzee kama huyu heshima namna hiyo? Na Kimani wa Ichung'wa anatukana naibu wa rais akisimama na rais mwenyewe, na rais mwenyewe hawezi kumwambia hiyo tabia ni mbaya. Kwa hivyo unaangalia, unajua Kimani wa Ichung'wa ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana, project yako haina mahali inaenda. Aitazama na itazama mchana asubuhi au namna gani?
Unaona mtu hana asanti, amefika mahali ameona dalili ya mlima, anaona dawa ni kuipasua mara mbili, atakuwa na west na east. Mtakubali tuende hiyo barabara? Mtakubali tuende hiyo barabara? Ambaye anatuletea mgawanyiko ni adui ya mlima. Tunakubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Mtakubali tuende hiyo barabara? Mimi nataka kumuuliza ndugu yangu Kindiki, wewe Kindiki ni waziri wa interior, wewe saa hizi uko busy kununua ma MCA chungu mzima Kenya na mlima mzima, lakini nakuambia sunguka, mwaga pesa. Hiyo pesa ni ile mmepora kwa serikali, mmeshindwa kupeana development kwa wananchi, mna pesa ya kununua wanasiasa. Hiyo ni kumaanisha mmetoa rangi yenu, na tumewajua, na tumejua nyinyi, nyinyi ni kina nani. Na nataka kusema hivi siku ya leo, watu wetu, hii soko ya wakulima, mimi nimekuwa hapa nikiwa diwani, sivyo? Hii soko nilifanya kazi hapa nikiwa kijana. Sawa? Miaka hiyo Sakaja hakuwa amezaliwa duniani. Hii soko kumekuwa na governor anaitwa Kidero, akaiwacha. Kumekuwa na governor anaitwa Sonko, akaiwacha. Kumekuwa na mtu alikuwa anaitwa Badi, akaiwacha. Wewe Sakaja, Wewe nani? Nawaambia watu wetu, tusikubalie mikora kuta kupora mali yetu. Na Sakaja tunakuambia, malikiti itakaa hapa, upande juu, usuke, utaiwacha hapa. Na kama Sakaja hujatoseka na kupora mali na kuuza hewa na kulipa hewa ya mawakili, kulipa hewa ya watu ya kubeba takataka, ukafikiri kwamba utatoseka na kuuza wakulima market? Sahau. Tumekubaliana? Na mimi nawaambia sisi ndio wengi. Hii mlango wakivuka tena tunaingia nayo. Au namna gani? Na hatutakubali kuuzia uoga na Sakaja. Tunaelewana? Huu jamaa nakuambia hata arete bunduki au wale ataua na tutawacha uhai. Tunakubaliana namna hiyo? Basi mimi nataka kusema ya mwisho, watu wetu Nairobi, tusimame kidete na tuweze kusikiria mkubwa wetu wa mlima akipigwa left right, tunamwambia kanyanga hapo hapo, na ukanyange kidete na ukalie kiti. Na kama William Ruto hakuwa ametosheka na legadhi wakati alimpatia nafasi ya running mate, saa hii ndio amefikiria kutubadilishia katikati ya barabara, asahau hiyo barabara. Na tunamwambia mchana, kama umetoka na kura ya mlima kwa sababu umeoa bibi mpya, bijipange na bibi mpya, wachana na sisi. Na kura tunaenda, tunajua kura tunaenda. Wewe unatuambia tuachane na siasa ya 2027, tutawachaje? Wewe koma kwanza na siasa ya 2027, tutakoma na sisi. Lakini huwezi kuturusita, na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuachane nayo. Kwa hivyo tunataka kumwambia mdozi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana, na tumekuona mahali unatuelekeza, na unatupeleka kwa simu kama jamii ya mlima, na hatutakataa. Hatutakubali kwenda hiyo barabara. Wewe unataka kuwanda mlima, umebeba grupu ya wabunge, umewajaza kwako state house kila siku na kuwapatia mandora, lakini ukumbuke kura siko ground, kura hasiko na hao. Sawa pesangu? Nataka nimalizie hapo ili nipatie nafasi, lakini tutasimama kidete na wafanyi biashara wote Nairobi, na hatutakubali Sakaja na wenzake kuenda hiyo barabara. Asanteni sana. Senata wa Kiambu Karungu. Marigiti hoi! Marigiti tene! Marigiti tene! Marigiti tene! Alamu muda nasema nachukua hii kiwanja. Muda nachukua hii. Hajui hata ile kaunti hoa vinaenda huko tuweke soko. Sababu sisi ni raia. Your Excellency, mimi ni Karungu wa Thang'wa, seneta wa Kiambu.
aliyechaguliwa na kura karibu 1700. Na watu yangu wako hapa. Na nilisikia unakuja hapa nikasema siwezi baki nyuma. Ukitetea watu wa mulima, na kuja kutetea watu wa mulima, na watu wa Kiambu pia, na watu wa Nairobi. Sindio hiyo? Na ndio mimi nawaambia, sisi vile tumeamua, sababu tumesikia vile wanaongea kuhusu hii uwanja. Katika Senate, mimi ni mwenye kamati, ama niko member katika kamati ya biashara. Na mimi nimekuomba chairman, na niombe wale wengine kamati yako hapa, nitawaita Senate na tuite huyo Sakaja akuje atoe mpango wa hii soko. Akuje akae hapo mbele ndio tumuulize maswali. Si mambo ni hayo. Sababu sisi tulikuja tukanyenyekea. Maginyatore ametuko garigo. Ametumuniona toy hamwe na inywe. No ona wake nyane makinya haya matiriada kumuona mayao. Tuambiaje? Tuambiaje? Wakwame, sindio? Sindio? Hapo mheshimiwa amesema na imefika wakati wa kuongea. Leo tunaweza kuelewa maudu, lakini wakati wa kuongea umefanya nini? Na nimekuwa nikifikiria, Your Excellency, nikajiuliza hii shida tuko nayo imetoka wapi? Nikaona kuna watu ambao wamezingira rais. Hawakuelewa bottom up ni kufanya nini. Walienda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakafikia shetani, wakapanda na yeye. Sasa shetani ndio wako area, amekaribia hao, ndio unaona vita yenye iko. Sasa mimi nataka leo tubadilishe. Kwanza tukemee shetani arudi bottom. Sio? Tukemee shetani arudi bottom. Shetani riswa. Shetani riswa. Akirudi hatusemi bottom sasa, ni ground up. Ground up. Ground up. Wale watu wakusikiza grounds. Si mambo ni hayo? Hadi wale watu wakufanya nini? Unajua mimi nimetoka hapa Kiambu. Na naomba munitume kwa huyo mbunge wa Kikuyu. Naomba munitume. Munitume. Si ndio? Sababu aliambia rais kwa kanisa, na akaambia rais, na sijui kama ni mimi tu ama nyinyi ni mwezi mukiruo tiguo, kwa kanisa akaambia rais ati ako na nyoka kwa mkono. Mulisikia hiyo? Lakini hakumwambia nyoka ni nini ama ni nani. Tumwambie nyoka ni nini? Tumwambie. Tunaambia rais, hiyo nyoka uliambiwa na inshallah utupe kwa mkono yako. Ile nyoka kubwa ni ile inahangaisha hawa watu. Hawa watu wa Nairobi, watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya. Si ndio hiyo? Ile nyoka kubwa sana ni corruption ambao wanataka kuuza hii uwanja ndio wapate pesa. Sisi tunasema kuanzia sasa tumeachana na mbwa, tunaenda kwa mwenyewe. Tumeachana na mbwa, tunaenda kwa nani? Kwa mwenyewe. Na tutazunguka Mlima Kenya yote, tutaenda Western, tutaenda Nyanza, tutaenda mpaka Coast. Si mambo ni hayo? Dasho kakeabu, nomo koji huo na anyige mutetera. Sababu nyinyi ni watu wa nyumbani. Nogu wa mwashimu ya wanyoiga, nogu nyatokoro elageti eno, fareno ehigoro, nilaza moigiragere kuo. Na nogi nyatoko moro erera, ate mogodoe waleri, uretu wane wa raia, kainyo mutale raia. Kwani nini sio raia? Sinyinyi ni raia? Sinyinyi ni raia? Hivyo tutafanya. Na mwisho, sisi tunashikilia Rigiji. Sisi tuko nyuma ya Rigiji? Wale wako kwa Rigiji ni onyesha na mkono! Hey, hey! Alafu usikia mbunge wa constituency moja akijibu Rigiji. Na Rigiji alipata kura 7 million wakiwa na rais. Alafu muombea watu wa Kiambu tafadhali. Wambunge kadhaa wa Kiambu walikutana mahali tuko na kura 1.2 million wakasema ati wataka kiongozi, sijui ametoka county iko na 100,000 votes. Ai, sababu gani wanafanya hata wao? Ai, tuko na 1.2 million tukaongozwa na mtu anaomba omba kura.
na sisi ndio tuwenye tuko na kura. Iyo yote tutaanza kuongea, tukiambia watu wa Mount Kenya, na yade muwada ya teado wa marigiti ya santeni sana, na Mungu wa bariki. Watu wa marigiti hamjabo! Hamjabo watu wa marigiti hamjabo! Mejitokeza aje? Mnakuanga wegi? Nyinyi mnakuanga wegi wakati mnafanya kazi hapa? Na nyinyi wote ndio Sakaja anataka kufukuza? Sakaja anataka kufukuza nyinyi wote? Na nyinyi ndio mliamka asubuhi mkaweka yeye kwa hiyo kiti? Mukaweka ndio awashughulikie? Alafu saa hii mmekosa maana, anaona nyinyi ni takataka. Waambie bado nguvu iko kwa mfuko yako. Nguvu bado iko wapi? Mimi nataka niseme, nikikuja Nairobi, hii soko niliipata hapa. Yeah? Nikikuja Nairobi, hii soko niliipata hapa. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nitasimama na nyinyi hapa kwa hapa, unyo kwa unyo, hatutakubali watu wafukuzwe kwa soko. Tunaelewana ama hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Mimi nafurahi sana naibu wa rais. Hawa ndio hustlers wa kabisa. Hawa ndio wamama wa soko. Hawa ndio vijana wa soko. Hawa ndio hasra wa pale chini. Wakati tulikuwa tunazunguka hii Nairobi, tuliambia hawa wakitupea kazi tutawaleta juu. Badala ya kuwaleta juu, tumewarudisha chini kuliko mahali walikuwa. Ile mashida iko na hawa watu. Siku hizi mpaka kupata chakula kukula mara tatu inakuwa ni ngumu. Alafu unasikia yule mtu ameweka hapa City Hall, aangalie masilahi yao, anaanza tena kuwatuma ati nje. Ndio aibe hii kiwanja auze. Hiyo inawezekana haiwezekani? Inawezekana haiwezekani? Kwa hivyo mimi nasema tutasimama na nyinyi, na tuwabie huyu Sakaja kutoka akalie hii kiti. Kazi gani amefanya hii Nairobi? Kazi gani amefanya hii Nairobi? Isipokuwa kuiba pesa ya wananchi, ni kitu gani ingine amefanya hii Nairobi? Kama ni barabara zimeharibika zote, kama ni soko zimeharibika zote, kama ni kuongeza license ameongeza mpaka mahali nyinyi hamwezi fikia. Nataka tumpatie notice, tumwambie vile tuliamka mapema tukapigia yeye kura akuwe governor wa hii Nairobi, 2027 ikifika tunaamka mapema tumwambie nyumbani ni nyumbani. Haiwezekani ati kazi yetu ni kukuja kusaidia mtu akuje ajitajirishe hapa Nairobi. Akikalia hii kiti hakuwa na kitu. Saa hii ameiba. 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 Sasa vitu zote hata hapa nafikiria anataka kugrab dia jenga nyumba yake. Lakini tunamwambia haiwezekani. Nataka pia huyu governor wetu akubuke Waititu, yule alikuwa gavana wa Kiabu, Moigai wa Joroge na naibu wa rais hapa walizunguka hii Nairobi wakimuombea kura. Kwa hivyo hatuombi, tunasema lazima aheshimu naibu wa rais. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Hii serikali yetu ya Nairobi ya hasra hapa, tulimwambia pea mama boga mmoja akuwe CEC, alikataa. Pea kijana mmoja wa boda boda akuwe chief officer, akakataa. Mimi nataka 2027 ikifika, kwa sababu mimi najua mnatusikiza na sisi tunawasikiza na tutasikiza ground, candidate akijitokelezea, candidate akifanya nini, akuje awaambie anataka kuwa gavana ya Nairobi. Mtapeana ama hamtapeana?
kuna mzee mmoja mlikuwa mnafanya kazi na yeye hapa, na alikuwa anafanya kazi kwa hii soko, na huyo mimi naonaga kama yeye ni baba wangu wa kisiasa, yeah? Na ni mwenye anaelewa ile mashida ya nyinyi watu wa soko hapa. Mimi nikiangalia naona huyu mheshimiwa Bazenga akikuja awaombe kura, awaambie anahitaji kura ya gavana, tufanye nini? Na akiwasubua bado mimi niko, akiwasubua bado mimi ni finally. Nataka niseme, nasikia wabunge wanaenda kukutana ati ndio waimpishi naibu wa rais. Mimi nawaambia namna hii, wakati tulikuwa tunatafuta kura tulitafuta kama timu. Hii maneno ya mbunge yako hapa kwa Karungo wa Dhangwa, yeah? Huyo mbunge anaitwa Kimani Ichung'wa, yeye amefanya ati sasa yeye amekuwa kama mwanamke, yeye ndiye anajua matusi yote, yeye ndio hana heshima na kiongozi yoyote. Mimi namwambia akicheza tutaenda kuangalia kama ni mwanaume, yeah? Unajua mnaweza kuwa mkiona mtu ako na devu, ako na base, amevaa rongi, mnafikiria ni mwanaume na labda ni mwanamke. Kwa sababu hiyo matusi sijaisikia ikiwa na mwanaume. Ile matusi Kimani wa Ichung'wa ako nayo sijawahi iona mahali ikiendelea namna hiyo. Na nataka nitume litinde, nataka ifike kwa rais. Mimi bwana rais nakuomba, wakati tulitafuta kura tulienda tukapiga kura ya William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, akakuja akapatia Kimani Ichung'wa kama majority leader wa bunge. Akimpea kuwa majority leader wa bunge, alimpatia akuwe leader of government business in that parliament. Lakini ile biashara Kimani anafanya ni ya kutusi naibu wa rais. Nataka mimi niulize na niulize rais, tafadhali, huyu Kimani Ichung'wa ile kazi ulimpea hafanyi hiyo, anafanya ingine. Na kwa sababu anatusi naibu wa rais ukiwa umekaa hapo, tunataka pia wewe rais utokelezee, utuambie wewe ndio umepea Kimani Ichung'wa kazi ya kutusi naibu wa rais, ama namna gani? Ama namna gani? Message yangu kwa Kidiki. Kidiki, mimi namwambia tafadhali heshimu wananchi, na nikikuomba uwaheshimu, nasema tafadhali. Matiang'i alikuwa kwa hiyo kiti, Matiang'i alikuwa amekalia hiyo kiti yenye wewe umekalia. Matiang'i alitumiwa vile wewe unatumiwa. Saa hii Matiang'i ako nyumbani. Wewe Profesa Kidiki, tafadhali tunakuomba hii heshima dogo dogo, na hawa watu wanakutuma watakupaka mafuta mwishowe watakuangusha. Walikuwa wameshika kijana yetu anaitwa Didi Nyoro, wakamuinua juu, wakamuonyesha disrespect na naibu wa rais. Lakini wakati ikafika, wakati wamemfikisha juu, wamemwashiria ameanguka, amegogwa kichwa, eh? Karibu ipasuke. Kwa hivyo pia wewe Kidiki, jishunge na hiyo maneno, sawa sawa. Kwa hivyo mimi naibu wa rais nitakuomba simama na hawa hustlers. Ukisimama na hawa hustlers, hawa ndio wenye nchi, na hatufai kwenda kutengeneza sheria
ama kufukuza hawa mahali wanafanyia kazi kwa sababu hawa ni wa pesa kidogo. Nairobi is one of the most populated areas. Kweli ama si kweli? Sisi kama kuna watu watasaidika naibu wa rais na hii maneno ya one vote one shilling, ni wale watu wa Nairobi. Hawa watu wenye wako hii Nairobi, hawa ndio watasaidika sana na hii maneno ya one man one vote one shilling, kwa sababu nyinyi watoto wenu wako hapa Nairobi. Kweli ama si kweli? Unahitaji hospitali wapi? Unahitaji shule wapi? Unahitaji barabara wapi? Unahitaji maneno yako yote unahitaji wapi? Kwa hivyo mimi nasema na nawaomba, hii maneno ya one man one vote one sharing lazima tusukume, ndio sisi kama watu wengine wanasaidika, sisi ndio tutakuwa number one kwa wale watu wana benefit. Mimi naibu wa rais nimeshukuru na asanteni sana na nawapenda. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Hao kamati yenu watakuja na MCA na mbunge tujadiliane. Lakini nataka kumhakikishia tutasimama na nyinyi. Mwathani witu amurathime. Mnateseka. Vile mnashurutishwa. Vile maisha yenu yanawekwa kwa shida. Mimi siwezi kubali kufanya. Tulikuja hapa na Rais William Ruto. Mkatupatia kura. Na rais na mimi tukaahidi nyinyi ya kwamba tukipata serikali hakuna siku mtahangaika. Na kwa hivyo mimi nasikitika sana nikisikia serikali ya kaunti inanyanyasa nyinyi. Ya governor nafasi. Governor wetu Sakaja tukakubaliana ya kwamba akiwa governor wa Nairobi, Rais William Ruto akiweko mdogo wake, wafanyi biashara wetu watapata nafasi ya kufanya kazi yao. Na mimi nataka kuomba kwa heshima. Nataka kuomba kwa heshima. Wale wote ambaye tumepatiwa nafasi ya uongozi na Wakenya, tukumbuke ya kwamba tulipata nafasi ya kuongoza kupitia kwa kura ya wananchi. Na tukumbuke ya kwamba wakubwa wetu, wadosi wetu ni Wakenya. Na hakuna siku tutaweza geuka Wakenya. Sababu ndio walitupatia nafasi ya uongozi. Sisi nyinyi mlituandika kazi. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba niliuliza gavana muketi chini, kuwe na mazungumzo, kuwe na maelewano, kwa sababu watu hapana viazi. Huwezi toa watu hapa kama gunia. Huwezi toa watu hapa kama gunia. Watu ni wananchi na wananchi ni watu ya kusikizwa. Kwa hivyo mimi niko hapa kumhakikishia ya kwamba nimemuuliza gavana kwa heshima, na mimi sina kiburi. Mimi namuomba akiwa kiongozi wetu hapa Nairobi, asikue mtu ya kugeuka watu walimchagua. Mimi namuomba na nimemwambia yeye akubali aketi chini na kamati. Hii soko imekuwa hapa miaka 30 na hao watu wamesomesha watoto wao, wamefanya mambo yao. Imekuwaje siku tukitafuta kura hakuwa anaonekana wako na shida? Imekuwaje kura ikipatikana ndio inasemekana timu inaenda kusongamana Nairobi? Siku mlikuwa mnatupigia kura, mlikuwa mmejaa hapa, hakuna mtu analalamika ati mlikuwa wengi. Sasa kama kura zilikuwa nyingi, watu wakiwa wengi, iko makosa gani? Iko makosa. Hivyo mimi niseme, mimi niseme, wananiingilia mimi wakisema ati mimi natetea nyinyi, ati mimi ni mkabila. Hii soko ya Marigiti, hii soko ya Marigiti inajaa kiu.
kabila ndani ya kwa. Nimesema kamati yenu ikuje tukae
na MCA wenu na kamati na mjumbe. Kuna ile mambo ya barabara iko hapa tumeongea. Kuna mambo ya kiwanja iko hapa leo tumeongea. Wakuje. Lakini mtu yeyote ya kuchaguliwa ambaye anataka support hawa watu achunge mambo yao. Ila mtu yeyote anategemea hapo mbele ya kwamba anataka hawa wananchi wamuunge mkono achunge maslahi yao. Achunge sana. Na waongeleshe kwa heshima. Na asiwatishe. Si ndio? Ni kwa ndo hicho. Tuwe hapo wewe. Ndio ngara moyo wangu tuwe hapo tuwe hapo. Sasa wa MCA. Wacha nipatie MCA wa hapa aseme jambo. Habari zenu. Bwana asifiwe. Habari gitu mrelela. Sisi tunakushukuru sana our deputy president.